don't see what is funny. Hey guys, through see the, you know, is through thick and thin. 14th is when the event is happening. Ukona ticket yako? *483*9*1#. Ama waenda wapi? Book.com. Hebu niinue. Imagine them to kainua kwa bwana. Na wewe sasa hao kuna couple ita win trip to Dubai. Yes. Kata sio bountiful safari. A trip to Dubai. First time muende kwa desert safari. Muende safari wapi wapi bountiful unaangalia gawa vizuri. Hebu niinue. So get your ticket now, tupatane pale 14th. Yani magudi gudi 14th tupatane pale, sio? Aya, let's make lighter. Aya. Na kama uko nyumbani unaweza jaribu kitu kama hii. Through thick and thin, wewe tukiandaga. Ah, wacha hizo. Unaninyanyasa. Si wacha nijaribu. Wewe. Unaninyanyasa. Get your ticket *483*91#. Ama mook.com, sio? Yeah, get your ticket now. Ruka hata hapo kama mkokoteni. Ruka hivi. Ruka hivi kama wasio mkoko. Hata nikishindwa kuinua hapa kuna mahali huwa naweza. Sheria na masharti kuzingatiwa.